alafu tunawasaidia. Zaidi ya shule 70 zikiwemo za msingi, chekechea na sekondari zimeathirika na mafuriko katika kaunti ya Tana River. Baadhi ya shule hizo hazijafunguliwa huku wanafunzi wako kwenye shule zingine wakilazimika kusomea chini ya miti na mahema. Kwa sasa shirika la Msalaba Mwekundu linaendelea kutoa msaada wa vifaa vya kujikimu kwa maelfu ya wakazi wa Tana Delta ambao wameathirika vikali na janga la mafuriko katika eneo hilo la Tana Delta. Familia zaidi ya 600 za maeneo ya Galili, Maliangeti, Kikomo na Komesa zimesaidiwa na vifaa vya kupikia, blanketi, vyandarua vya kuzuia ya mbu, sabuni, vyombo vya kubebea maji, miongoni mwa vifaa vingine. Tunatumia ni hiyo hiyo ambayo ya mafuriko. Tunakunwa hiyo hiyo, tunaoga hiyo hiyo, tunatumia chakula cha kupikia, chakula ni hiyo hiyo. Hatuna madawa, hatuna dawa yote kusaidia. Choo hatuna, makazi kwa banda moja ya manyasi ambayo inavuja, wadudu inatuuma, mbu inatuuma. Around 33 primary schools ambazo zimekuwa affected na floods, around 34 ECD centers na 4 secondary schools. Some of these schools zimekuwa relocated na tunajaribu kuwasaidia kama shule kama Imani Primary, tumewapatia water tank kwa support. Lakini needs zao bado ni mingi. Wanafunzi wanahitaji shelters, wengi wao wanasoma chini ya miti. Na wanahitaji at least zile movable chalkboards, at least wanafunzi waweze kupata elimu kwa hali ambayo wako kwa sahihi. Na mtazamaji, taarifa